Maggie. Smile for power. Kili fi country kumekuwa na hiyo changamoto ya kulipa cashos kwa muda mrefu, nafikiri kama miezi minne hivi ilikuwa hatujawalipa kuanzia Januari. Na hiyo changamoto ilikuwa ni kwa sababu malipo ya cashos yalikuwa yakifanya nje ya IPPD. So kuna sheria imesema kutoka control of budget kwamba staff wote, wafanyaji kazi wote ni lazima walipwe ndani ya system ya IPPD. Sasa hiyo changamoto ilikuwa yachukua muda kupata zile details za hawa cashos waweze kuingia kwa system ya IPPD. Kama county government through uongozi wa governor Gideon Mungaro, tulikuwa na mkutano na controller of budget na tukaelewana, tukapeana commitment yetu kama county kwamba tutafanya mikakati kuhakikisha hawa wafanyaji kazi sasa wameingia kwa IPPD. So hivi sasa tunapozungumza, mishahara yao imelipwa, hiyo ni kuanzia Januari mpaka March. Hakuna madini ambayo tuko nao kwa sasa, na tumetoa commitment yetu kama county katika uongozi wetu wa governor wetu Gideon Mungaro kwamba moving forward, hawa casuals sasa wataingia kwa system ya IPPD. Number one, tutahakikisha tumepeana contracts kwa sababu hawa casuals walikuwa wako bila makaratasi sawa sawa ya kisheria. So kuanzia mwezi wa 4 tutapeana contract ambao ni renewable ya miezi mitatu mitatu kwa wale casuals ambao wako. Na wakati tuendelea na mipango kama huo, departments zote tushawapatia ushauri wafanye assessment, watupatie reports ya kuonyesha ni gaps gani tuko nazo katika kila department kuhusu wafanyaji kazi. Sasa zile gaps ambazo zitajulikana ziko katika kila department, kutafanywa competitive recruitment. Advertisement zitafanywa ili kila mtu awe salama kulingana na sheria. Advertisement zikifanywa, yule mhusika ambaye anataka kuapply ataapply, yule atakayejaliwa kupata kazi ataandikwa kwa makaratasi ya kisawasawa. Nataka ku-emphasize hapa kwamba hii shida imekuwa kwa miaka 10 iliyopita. Si shida ya kwa hii administration ya sasa. Hii ni shida ambayo imekuwa hapo 10 years ago. Sasa hii sisi kama new administration tunataka kutatua hiyo shida kama vile nilivyowaeleza. Na nina imani kwamba baada ya kutoa hizo advertisement na watu kuandikwa kisawasawa na makaratasi ya kisawasawa, hakutakuwa tena na shida ya kuchelewesha mishahara ya casuals. Ile commitment sisi tumepeana kama county government of Kilifi through the leadership of Gideon Mungaro, ni kwamba hakutakuwa tena na kucheleweshana na mshahara. As long as tumefuata ile sheria, tumehakikisha hawa vibarua ama casuals wamepewa makaratasi ya kisawasawa na wanalipwa kulingana na sheria, ili kusiwe tena na hii changamoto moving forward. Kwa jumla casuals wako kama 880 kwa jumla, 880 casuals, staff wote ambao wako kwa casuals. Na wage bill yao kwa mwezi ni 18 million, roughly, naweza sema approximately 18 million. Sasa nimesema sahihi tumelipa wages kuanzia Januari mpaka March. Hiyo inamaanisha tumelipa wages ya around 3 months, Januari, February na March. Kwa hivyo ni milioni 18 mara 3, ambayo jana mwisho ndo nilisign karatasi ya mwisho jana na kuhakikisha hizo pesa zimelipika. Na kama napenda ni emphasize kwamba huu ni ushirikiano baina ya hii county government katika uongozi wa governor Gideon Mungaro na ile ofisi ya controller of budget. Na sisi tumetoa commitment yetu kwamba tutafanya kazi kulingana na sheria. Ile changamoto ilikuwa ipo ni kwa sababu hawa casuals walikuwa wamekaa zaidi ya ule muda ambao wanafaa kukaa kisheria kama casuals. Nafikiri tuelewa kwamba casuals maximum anafaa kuwa pale kama ni miezi mitatu. Lakini wengine wamekaa pale hata miaka sita, ambao si sawa kisheria. So sisi tumejicommit kwamba tutalipa kwanza hili deni ambalo tunaendelea kulilipa kwa hivi sasa. I'm sure by kesho hakutakuwa na deni lolote la kwanza. La pili, nimesema moving forward kutakuwa na zile gaps ambazo zitakuwa identified katika kila department, ijulikane ni staff gani na gani anahitajika katika kila department. Hawa wengine bado wakiwa wanaendelea, because they'll be given renewable contracts za miezi mitatu, hakuna mtu atakayeachishwa kazi, wanaendelea kufanya kazi lakini wakiwa na stakabadhi zile za kisawasawa za kisheria. Alafu kutakuwa na advertisement zile za kisawasawa ili mtu aweze kuapply, ajua sasa nikiandikwa kazi kama casuals nimeandikwa kwa kazi gani na niko na stakabadhi gani ya kuniweka mimi pale kama kibarua ama kama casual. So mtu asiwe na wasiwasi kwamba ataachishwa kazi. Tumesema watapewa documents kuanzia mwezi wa 4 for the next 3 months renewable contracts. Miezi mitatu. Lakini tukiwa tunaendelea na hizo renewable contracts, tutafanya official advertisement ili iwe very competitive. Zile kazi ambazo ziko zimepatikana gaps katika kila department, mtu aweze kuapply kisawa sawa kisheria
akiandikwa kazi aandikwe kisawa sawa kwa kisheria, ili kusiwe na hizi changamoto tena za kwamba ati mtu halipwi mshahara kwa sababu hayuko kwa system ya IPP. Kuchelewesha ilikuwa kama nilivyotangulia kusema, hawa wafanyikazi wa casuals walikuwa wakilipwa nje ya ile system ya IPP. Na umuhimu wa hii IPPD ni kuhakikisha kwamba mtu akiwa amelipwa amelipwa kwa uhalali, kwa sababu kuna uwezekano mtu aweza kulipwa nje ya system ya IPPD na kuwe kuna ufisadi fulani pale, because mahali mimi nimekaa siwezi kujua ile pesa imembenefit yule mhusika wa kisasa. Lakini with the IPPD inamaanisha nitaweza kujua yule mfanyaji kazi amelipwa kulingana na ID namba yake, ni mtu ambaye anastahili kulipwa. Kwa hivyo hii IPPD inasaidia kuhakikisha ule ufisadi hautakuwa, hata zile pesa zikienda tuna uhakika imebenefit yule anayestahili kulipwa. Ujumbe wangu mimi nawasihi, hii yote ni kwa sababu ya kuhakikisha tumewa protect wale casuals. Tumewa protect kwa njia gani? Ukipewa ile stakabadhi ya contract ambayo tumesema ni renewable baada ya kila miezi mitatu, sheria ndio inasema hakuna contract inafaa kuenda zaidi ya miezi mitatu. Kumaanisha tunawahifadhi wale wafanyaji kazi waweze kupewa stakabadhi za kisheria. Sasa ikiwa ni renewable contract, inamaanisha baada ya miezi mitatu bado yeye yuko kulingana na vile utendakazi wake. Akiwa anafanya kazi vizuri, definitely that contract will be renewed. Kwa hivyo the reason why tumesema miezi mitatu ni kwa sababu sheria inatulazimu contract casual awe pale kwa muda wa miezi mitatu peke yake. Kwa hivyo mtu asiwe na hofu ati anapewa stakabadhi ana wasiwasi na sign, nikimaliza miezi mitatu labda nitaondolewa kazini, wasiwe na wasiwasi kama huo. Hii yote ni kwa sababu ya kuhifadhi na kuchunga zile kazi zao. Na baada ya muda tumesema kutakuwa na open advertisements ambao kutakuwa na competitive application. Yule casual ambaye ana ujuzi wa kazi fulani yuko huru ata apply na pia naweza piana uhakikisho hapo. Lazima tutapatia priority yule casual ambaye amekuwa akifanya kazi na hii county. Hatuwezi kufanya ubaguzi. So lazima tutapeana priority kwa wale ambao wako hapa, but in the meantime ile contract ya 3 months ile ni kitu ya kuwahifadhia wao kazi yao na kuhakikisha wako kazini kisheria.